Karibu katika ulimwengu wa simulizi. Msimulaji wako na mwandishi ni mimi Abdul Hassan. Nifollow kwenye Instagram, natumia kama Olive the B-Boy, Abduli Tunda. Wahenga ni watu muhimu sana. Wahenga ni elimu tosha katika maisha wa Swahili. Wahenga ni watu ambao wametufunza vitu vingi sana. Nami mtazamaji wangu, leo ningependa kuanza na kukumbuka wahenga kutokana na misemo mingi sana. Leo ningependa na kuanza na msemo maarufu, msemo hata watoto wadogo wangependa kufahamu. Msemo wenyewe ni samaki mkunje angali mbichi. Nami mtazamaji wangu, leo ningependa kukukunja kunja kabla haujapevuka. Wazazi walitukunja kwa salamu, yani walitufunza kusalimu tukiwa na umri mdogo sana, kitu kilichopelekea kudumu kizazi na kizazi, kizazi kiliopo, kilichopita, hata kizazi kijacho. Salamu imekuwa ni moja kati ya vitu muhimu sana. Salamu ni moja kati ya ishara za mapenzi, heshima na hata kusaminiana. Nami nipo tayari kukuelewesha moja kati ya salamu yenye maana kubwa zaidi na yenye kuheshimika duniani kote. Fahamu, ama tushawahi kuona watu wakisalimiana kwa kupeana mikono na kutikisa tikisa, wazungu wanaita shake hand. Wazungu wanaamini ni kitu kibaya sana. Kama hujawahi hata kufikiria kwa nini watu wanasalimiana kwa kupeana mikono, historia ya handshake inaturejesha mbali sana, kiasi ambacho mimi na wewe tukiamua kurudi hatutafika. Historia ya handshake ilianza kwenye 5th century BC, ama karne ya 5 before Christ, yani kabla hata uzawa wa Yesu Kristo. Kwa Waislamu wanasema kabla ya uzawa wa Masihi mwana wa Maria. Historia inatueleza Greece ndo kitovu cha salamu ya handshake na ndo nchi ya mwanzo duniani kuanza na salamu hiyo, kabla haijatambulikana dunia nzima na kuenea kila kona ya ulimwengu huu. Handshake iliashiria amani, upendo, yani iliashiria hakuna mtu yote aliyobeba silaha kati yao wakati huo wa enzi ya dola za Kirumi. Handshake iliashiria kwamba hakuna rijali yoyote aliyoficha hata kama ni kisu kidogo tu katika nyonga zao, na ndio maana walipeana mikono na kuitikisa tikisa, ili kama umeficha hata silaha ndogo tu iwe rahisi kwako kutambulika. Michoro ya awali ya picha za handshake iligundulikana mnamo karne ya 6, nayo iligundulikana katika mashariki mwa bara la Ulaya, kitu ambacho kilopelekea baadhi ya wana history kutumia nguvu nyingi zaidi na kutuaminisha ya kwamba historia ya handshake ilianza mashariki mwa bara la Ulaya. Nayo ilikuwa ina maana sawa sawa, ama maana zile zile za kutikisa mikono, ili kama kuna shujaa yoyote yule aliyeficha silaha iweze kuwa rahisi kwake kutambulika ama silaha hiyo kujionyesha, kwa vile handshake ilikuwa ni ishara ya amani, upendo na kujaliana, yani hairuhusu kabisa kuwepo na tofauti zozote. Ila nilishangaa sana baada la kuelewa handshake kiundani zaidi na kutambua siri zilizojificha, nikabaki kinywa wazi na kukumbwa na kutwa. Sikutaka kuwa mchoyo wala mbinafsi, nami nikachukua jukumu la kukusogezea hizo siri, ili unapotumia handshake usije kuwa na maana tofauti kwa matumizi ya mwanaume ama rijali. Siri zilizopo katika handshake, hususan unapotumia handshake kwa jinsia fulani, basi kuna utaratibu wake wa kutumia salamu hiyo, na sio kutumia tu kama tunapotumia hapa nyumbani kwetu. Itakulazimu unapomsalimu rijali ama kidume wa nguvu kama mimi na wewe, basi inahitajika nguvu itumike, yani tukaze mikono kiasi cha kwamba tuna ugombi fulani hivi, ama John Cena anapimana nguvu na Undertaker.
Inatambulika siku zote mwanamme huwa ni mwenye nguvu zaidi ya mwanamke, na siku zote mwanamme huonekana rijali kabisa kwa sababu ya nguvu zake. Kwa hiyo handshake inatulazimu ama inatukumbusha juu ya uwepo wa wanawake na kuwapa sifa zao. Kwa hiyo unapomsalimia mwanamke kwa kumpa mkono, hautakiwi ukaze sana kiasi cha kwamba unataka kumvunja vidole. Ila na kwa yeye mwanamke anatakiwa sipoteze sifa zake za kike, yani ajikubalishe kwamba yeye mwanamke, na anapokupa mkono huo anatakiwa uregeze, yani aregeze kabisa kiasi cha kwamba ameparalyze. Na kwa yeye mwanamme unatakiwa ukaze, ila sio sana mpaka ukafikia hali ya kumuumiza. Ukaze kidogo tu ili muweze kufanya handshake. Nikaendelea kuwa mdadisi, yani nikaidadisi handshake kiundani zaidi, mpaka nilipogundua siri ya tatu. Nilipogundua siri ya tatu, nyoyo zangu zilijawa na huzuni. Ilinichukua dakika kadhaa hivi kuhuzunika na kufikiria juu ya jambo hili. Handshake haijasahau wale kizazi cha Sodoma na Gomora, na bado kinakumbuka kizazi hicho ambacho kinaishi kwenye zama hizi za 2020 ama karne ya 21 kinayoishi mimi na wewe. Kwa kizazi cha Sodoma na Gomora, yani wale wenzangu wanaitwa makaka poa, wale ambao wameregea, wameregea kabisa hadi mpia wa samaki wanamwita mama ajikuwa katia. Basi inatakiwa unapowasalimia watu hao, basi wape zile sifa za kike kama sifa ambazo nampa dada yangu hapo nyumbani, basi na yeye mpe hivyo hivyo. Kama hutaki, usimsalimie kabisa kwa kumpa mkono wako kama nifanyavyo mimi. Marekani itakuwa ndo nchi ya kwanza duniani iliyoathiriwa kwa handshake kwa wingi zaidi kuanzia karne ya 20 na karne ya 21. Hii inatokana na Marekani kuwa ni nchi ya wahamiaji, yani watu wa mataifa mbalimbali wanakutana katika nchi ya Marekani, kama ilivyo sisi hapa Afrika tunapokuwa kwenda Marekani. Ilikuwa zamani watu wa Europe walikuwa wanakili sawa sawa na za wa Afrika. Kitu hichi kimepelekea Marekani kuwa ni nchi inayotumia handshake kwa mara nyingi zaidi kuliko nchi yoyote. Ikumbukwe kitovu cha handshake ni bara la Ulaya, watu ambao walihamia Marekani kwa wingi zaidi kuliko watu wote, na hii imesababisha handshake kudumu kwa muda mrefu katika nchi ya Marekani. Kwa sasa salamu ya handshake haitumiki sana, yani imepungua kasi kidogo kwa janga lililoikumba dunia, janga ambalo hata watoto wadogo wanaweza kukuelezea, janga la coronavirus. Kitu kilichopelekea handshake kupungua na badala kutumia mbadala wake, baada kupeana mikono sasa watu wamekuwa kipeana miguu. Hiyo ndo ilikuwa maana halisi ya handshake. Yani leo nimekufunza jinsi ya kusalimu. Usije ukapata bahati ya kwenda mataifa ya magharibi ama mataifa ya Marekani, ukachukua jukumu la kusalimia watu kwa kuwapa mikono, ukauregeza kidogo. Watakuja kutafsiri kwa maana zao. Utakuja kuulizwa shingapi, uje urushe ngumi bure kijana wangu. Kwa hiyo jifunze kutokana na Kiswahili with Abdul. Mwisho wa simulizi yetu, na ndo mwanzo wa simulizi nzuri zijazo. Msimuliaji wako na mwandishi wako ni mimi Abdul Hassan. Ni follow kwenye Instagram, natumia Olive the B-boy Abduli Tunda. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Kiswahili with Abdul ili kupata video mpya na nzuri za mafunzo tofauti tofauti ya history na vitu mbali mbali. Ila pia usisahau ku like na ku comment video yetu ili wewe